Mkuu huyo wa wilaya aliwatahadharisha wenyeji hao akisema kwamba ni rahisi kwa Al-Shabaab kuwatumia vijana waliohudumu kwenye kikosi hicho haramu kilichoongozwa na Wycliffe Patakwey mwaka 2005 kabla ya majeshi ya Kenya kukomesha hujuma yao dhidi ya wakazi. Wanaweza tumia wale watoto wetu walikuwa SLDF zamani. Unaelewa namna hiyo? Na wataajiriwa wataenda kwa sababu wanapewa pesa. Lakini mbunge wa mlima Elgon Fredi Kapondi aliyekuwa na mkuu huyo wa wilaya kwenye mkutano huo alipuuzilia mbali tahadhari dhidi ya SLDF akisema hizo ni propaganda za wanahabari na mashirika yanayotafuta ufadhili wa kimataifa ili kutafiti kuhusu SLDF. Mambo ya SLDF ilisha hapa, lakini unashangaa saa zingine unasikia kwa magazeti ati SLDF wamerudi. Sijui ya NGOs wanataka warudi ili wapata kazi ya kufanya ama namna gani? Tusifanye watu biashara kwa mambo ya conflict management. Tuachana kabisa. Na muwe tayari mkiona ile uso hamjui ama mtoto yoyote ama mzee ama mama aliye na tabia ile huelewi, mjulishe chief, Hassan chief na police, happy, na wazee wa amani. Unasikia hiyo? If you want to test chaos, na hapa si mimi sitaki kuambia mambo ya vita. I don't need to tell you. You know what it can do to an economy, you know what it can do to us. Wacha turudi, and we are determined that as a county, tukikaa pamoja. Mimi naona kwamba, sisi ni county number 3, Kenya. Lakini naona kwamba, tutakuja kuwa kaunti namba 1. Mkuu huyo hata hivyo alisisitiza wa Kenya sharti wafahamu kwamba Al-Shabaab itamtumia mtu yeyote maadamu husika ana hulka za kigaidi. Ukitafuta ati jina ile ya Muislamu ama ile unatafuta Mwarabu ama Msomali utachoka. Saa hii tunaongea juu ya Mushiri, juu ya Bwire, juu ya Nzuki. Walikuwa wakizungumza kwenye mkutano maalum wa kuzinduliwa kwa ng'ombe wa grade kutoka kwa tume ya maendeleo ya Umoja wa Afrika ambapo ng'ombe kadhaa walikabidhiwa jamii hiyo chini ya mpango wa kuzizawadi jamii za wafugaji waliopokonywa mifugo kutokana na uvamizi wa mdudu hatari mbungo. Franco Tieno, KTN, Jumapili.